Tuna vitu ambavyo inabidi tuongee tu ule ukweli ni kwamba hatukua na utaratibu. Hatukuwahi kushiriki kwenye haya mashindano. Kwa hiyo sasa hivi nini tunachofanya? Tunajenga ule utaratibu. Na utaratibu wenyewe tumeuanzia kwa timu za under 16. Kwa hiyo ilipotokea hiyo opportunity kwamba chama wao kama chama wameomba wa host mashindano haya, kwa hiyo wana malengo kama chama. Na ndani ya chama kuna project. Kwa hiyo project mojawapo ndio hii ambayo mimi naiongoza ya youth development program, ambapo sisi malengo yetu yanaendana na nini huku juu wanataka. Kwa hiyo tumelipokea hili na tukaona tusilipitishe tu. Tukakubaliana kimsingi kwamba lazima tushiriki na tutayarishe timu na ndicho kitu kinachoendelea. Kwa hiyo kwa sababu hapakuwa na mfumo inakuwa ni vigumu. Yaani ni vigumu sana kuwapata wachezaji kwa muda unaotakiwa. Kwa mfano kama sasa hivi tunavyoongea kuna mashindano ya UMISETA ambayo yanaendelea. Kuna baadhi ya wachezaji bado hawajaelewa umuhimu wa kuwa kwenye national team au kwenda kucheza kwenye mashindano ya UMISETA. Pia naamini na ni kwa sababu ni kitu ambacho hakikuwepo, kwa hiyo ni kipya. Kuna hata baadhi ya viongozi nao wanakuwa waoni. Matatizo mengine nafikiri kawaida huwa ni mambo ya kifedha ambayo sitaki kuongelea sana kwa sababu yanaongelewa zaidi na viongozi wa Tanzania Basketball Federation. Lakini mimi kama coach, jukumu langu kubwa au kiongozi wa program, jukumu langu kubwa ni kujaribu kusovu matatizo ambayo yanapatikana, yanayokuwa yanatokea mara kwa mara. Na njia mojawapo ya kusovu matatizo ndio maana tukaona tujaribu kutengeneza program ambayo itakuwa ina support mazingira tulionayo. Kwa maana hiyo na ndicho hicho kinachotokea kwamba tayari watu walikuwa wameshaanza mazoezi kwenye vilabu sawa ambapo tulikuwa tunawafuatilia, na tuliposema tuwaite wachezaji asilimia kubwa ya wachezaji walikuwa Dar es Salaam na tulikuwa tunaendelea na mazoezi. Kwa hiyo hatuwezi kulaumu kwamba hatujajiandaa. Tumejiandaa, isipokuwa sasa tumejiandaa vipi. Hiyo tunafikia tutajibu zaidi baada ya mashindano na kufanya tathmini ya ushiriki wetu na nini kilichoendelea. Coach, umesema wachezaji hawapo kwenye kambi. Yeah. Sasa mna kidhi vipi swala la transport fee na hayo mambo ya let's say maji kipindi cha mazoezi, na hao ambao umesema wako mikoani wanafikaje, kwa sababu leo ni tarehe 2? Ndio kitu ambacho nimesema kwamba tupo hapa kwa ajili ya kusolve problem. Najua viongozi wa Tanzania Basketball Federation wanafanya juhudi kubwa katika kupata hela, lakini ukweli ni kwamba mpaka sasa hizi hela haijapatikana. Sasa tunafanyaje? Tunaacha? Hatuwezi kuacha. Ndio maana tunatumia ule Tanzania na ile tunasema goodwill. Goodwill maana yake nini? Ni kwamba kuna wachezaji, wese mchezaji anatoka Dodoma. Ina maana nitawasiliana na kocha wa kule Dodoma, nitawasiliana na familia yake. Wanamsaidia yule kuhakikisha kwamba kafika hapa. Na tumekuwa tukifanya hivi hata mwaka jana tulifanya hiki kitu. Kwa hiyo kwa kiasi fulani tunichukue hii nafasi pia kuwashukuru sana wazazi, hasa wazazi kwa sababu ni watoto wadogo. Kwa hiyo mzazi ndio mtu wa kwanza anayetakiwa kuelewa hiki kitu. Kwa hiyo mzazi anapotoa ruksa kwa mtoto wake kwenda sehemu akajaribu kumfinance, na sisi wenyewe kama coaches au tulioko kwenye youth development program tunajaribu kuchangia, kwa kweli ni kitu ambacho kinaonyesha ule umoja wetu, na tunaendelea kuwapa pressure watu wa Tanzania Basketball Federation kama chama kwamba tunahitaji kuwa na mipango ya muda mrefu, na ambayo kikweli ni vitu ambavyo tunajaribu kukaa nao na tunavitengeneza. Ndio maana nikasema ni mwanzo huu. Kwa hiyo tunaenda katika sura ya Kitanzania zaidi sawa, na tunatakiwa tuendelee kuwa tunaiboresha kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza kuwa na mabonde na milima, lakini we don't quit and that's our word, like we don't quit, we keep fighting mpaka tuhakikishe tunawakilisha nchi, kwa sababu gharama za kutokosa kuwakilisha nchi ni kubwa kuliko hizi tunazoingia sasa hivi. Na pia ni somo la utaifa kwa wachezaji wetu, na hii ni wapongeze kwa sababu kila siku wanakuja. Tumwambia kila siku katika maisha yako si unakunywa maji? Yes. Sasa unashindwa kubeba maji kutoka nyumbani kuja nayo, lakini hii haiondoi ile uwajibikaji kwa viongozi au sisi coaches kuhakikisha kwamba tunatengenezea mazingira mazuri wachezaji ya kufanya mazoezi ili waperform vizuri. Lakini hiyo sio sababu kwamba tutashindwa kushiriki kwenye mashindano. Somo tu la uraia, nafikiri timu ya taifa ni uwakilishi mkubwa zaidi ambao una heshima zaidi kwenye nchi kuliko ile interno. Unapochaguliwa kwenda kuwakilisha timu ya taifa, yani ni sasa umepewa nafasi ya kuwa kama
ya kuwa kama president wa nchi, kuwa kama balozi. Na vitu kama hivi ni vitu ambavyo inabidi tuendelee kuwafundisha wachezaji wetu, tuendelee kuwahimiza viongozi wetu kwamba lazima vipewe kipaumbele zaidi kuliko kitu kingine chochote. Mashindano ya UMISETA kwa mfano yanaisha tarehe 10 na 16. Timu ya taifa inatakiwa kucheza tarehe 17. Kwa hiyo mchezaji tu kutoka kwenye timu sasa hivi ambaye anatakiwa kuwa kambini na timu ya taifa hastahili kuwepo kule kwenye mashindano ya UMISETA. Sio kwamba mashindano ya UMISETA yamekosewa, hapana. Hatukuwa na taratibu hizi toka mapema, narudia tena. Hatukuwa na shindano hili toka mapema, ndo kwanza limeingia. Kwa hiyo na sisi tunajipanga pia mwaka kesho, sidhani kama kutakuwa na mgongano huo. Kwa sababu tutaiandaa timu mapema na kutoa room kwa watu wanaenda kushiriki kwenye mashindano ya UMISETA na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusio kwamba na walaumu UMISETA, no, maisha yanaendelea.